na wacha hivi walifanya na design. Mara ananiambia mnamo hivi. Iname aje? Hebu pale tuone. Aje? Alinitomba kwanza saa 2 mpaka saa 5. Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show where I bring you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake. Ningependa tudokeze siku ya leo. If you're new to this platform, kindly consider subscribing and turning on the notification for our daily shows at 8 p.m. Ningependa nisipoteze muda wenu bali nimkaribishe mgeni wetu siku ya leo. Karibu sana, tuambie pengine kwa majina ni nani. Karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze story yako ya siku ya leo. Kwa majina ni nani? Kwa majina Nancy Wanja. Nancy Wanja, karibu sana. Nancy Wanja, hapa umeona watu wanaongea mambo yao. Kwanza kabisa ningependa nikushukuru kwa hatua hii ya ujasiri ambayo umechukua. Kuja leo kutuambia mambo yako ya maisha sio jambo rahisi kila mtu kufanya. Si hata unaelewa. Lakini na imani ya kwamba unakuja kuongea sio kwa niaba yako tu bali pia kwa niaba ya mtu wa pili na watatu. Karibu sana, ningependa tuanze basi kisa cha maisha yako siku hii ya leo. Karibu sana. Kwa jina ni Nancy Wanja. Tuangalie tu hapo. Kwa jina ni Nancy Wanja. Mama yangu anaitwa Elizabeth Jerry. Baba yangu anaitwa John Kamau. Nilizaliwa upande ya Kasarini. Nikalelewa huko na mama yangu. Mama yangu alikuwa anafanya kazi ya shamba. Tulizaliwa tukiwa watoto 5, lakini wote waliaga, tukabaki peke yangu. Mama yangu akaanza kunipeleka shule. Nikaenda shule inaitwa Garden Estate. Garden Estate hapo Kasarani. Nikasoma mpaka standard 3. Na ni vile mama yangu alianza kugonjeka. Tukakosa namna. Sasa mimi nilikuwa naenda vibarua hapa na pale. Nilikuwa sadezi, pengine nilikuwa napatiwa kazi ya kuosha vyombo. Na kupatiwa kazi ya kufua. Tunaona kitu ya kukula tukiwa na mama yangu. Nikatoka hapo kuelekea kwangu mimi nitembea na msichana mwenzangu, rafiki yangu. Nitembea na rafiki yangu. Mlitembea mkienda wapi? Alikuwa rafiki yangu lakini alikuwa mkuu wako niliko. Mimi nilikuwa mtoto, sikuwa najua mambo ya wanaume. Alikuwa kama rafiki yako? Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa anaitwa Njoki. Tukatembea na yeye. Tukaenda kwa boyfriend yake. Tukalala huko. Rafiki ya boyfriend yake akakuja. Sasa nasema kueleka kwangu vile kulikuja. Akakuja. Wakati alikuja huyo boyfriend yake, yani hiyo rafiki ya boyfriend yake, akakataa na mimi. Tukakaa. Mimi tukakaa na yeye. Wakati tulikaa na yeye huyo sasa bwana watoto, tukazaa mtoto wa kwanza. Bado tu anasumbua. Nasumbua tu. Mimi nikamwacha. Tena nikarudi kwetu. Tuyo mama yangu bado tu ni mgonjwa. Alikuwa na kansa hapa hivi. Nishughulika tu na mama yangu. Nikamwacha. Sasa nakwambia hali maisha yangu ilianzia kuharibikia. Tena akanikujia, nikarudi. Mtoto wa pili wa 2000 sio wake. Mtoto wa 2000 sio wake. Sio wa mzee wake. Nikaenda. Mimi nikapata bwana mwingine na nikazaa na yeye.
kupata mwana mwingine na nikazaa naye bado tu ananipita. Yaani ulikuwa na mzee wako tu ukipata mzee mwingine? Nilikuwa na yeye nikamtoroka juu ya vita kunidunga visu. Si unaona hizi ni visu hizi. Na walikudunga, utanionyesha kwa nitapiga picha. Ni visu. Hii ni maji alichoma nayo hii. Utanionyesha picha. Hii nikamwacha, nikapata mzee mwingine. Tena maisha ikakuwa ni changamoto, tena inazidi. Nikawachana na huyo tena. Ni mimi huyo na watoto wawili, sasa niko na wawili. Niko na 1997 na 2000 sasa. Tena ikakuwa ni maisha inakuwa ngumu. Ni huyo mimi. Nikaambia na mama mwingine, tulikuwa tunalala nje na watoto. Mama mwingine akaniambia achani kulala nje. Uje nikuonyesha pale utakuwa unalala. Akaenda akanionyesha huku ni kwa mbuzi, tunalala mbuzi zinalala pale na sisi tunalala hapa. Na watoto wangu wawili. Siku maiti juu niliona ni vizuri kuliko kulala nje na watoto. Mbuzi zinalala pale na sisi tunalala. Nini after umetoroka umeenda kwa mzee mwingine? Mwingine naye akamtoroka yeye. Tena ulitoroka huyo? Kwa nini? Sana ni mashida baribari, mimi mstakangi vita. Vita stakangi. Haya. Huyo mama akanipatia pale pa kulala. Mimi asubuhi kuna vitu za kuku zinakulanga watu huku. Nazijua, umeshakula hizo vitu. Hizo bulolo, si naitanga bulolo. Hiyo bulolo. Tuamka kama tunakuliwa nazo. Tukajikaza tu. Mama mwingine tena akaniambia wewe, unalalisha watoto huko kuja ulalanga huku kwangu. Nikachukua tena virungo kwa huyo mama. Unaona yeye umbwa ziko hapa, bado tunalala ni hapa. Na hiyo sasa waumbwa nilikuwa naacha kama nafanya kazi huko. Ndio nione kwa kulala jioni. Na hata kupatia hata 10, hata shilingi hivi. Upatiwa na nani? Hautapatiwa. Hii huko kwa umbwa nako niamuka, naosha, namuoshea nyumba, namuoshea vyombo, natoka na watoto wangu naenda. Maisha ikanifika hapo. Mimi dakika ya mwisho niliongea na mama mmoja. Nikamwambia unajua ni aje hawa watoto wangu wawili takuwa unakaa nao, mimi naenda natafuta, nakuja nichenye naona unapika pamoja nakula. Lakini huyo mama akaniambia wewe sitakuatia uzingizi. Juu hapa niko na bwana. Lakini watoto nitakuwa nakaa nao, ukiona kitu unakuja tunapika. Hata ako hapo nje. Nikafanya hivyo. Sasa unakaa kwa hiyo nyumba wewe bwana yake na watoto. Mimi sikaangi kwa hiyo, mimi nalanga kwa kipanda, hata nitaenda muonesha nipige hiyo kipanda picha. Tuliagana akae na watoto. Nikiona kitu ya kukula badala ya kupisha watoto baridi, akae na watoto. Watoto wako? Nikiona unga naenda nampelekea, napika watu wana pamoja wake na wako na wangu. Mimi nalanga nje. Hebu angalia ni sweta ngapi? 1, 2, 3. Sweta ngapi? 3. Nalanga nje. Tutoke hapo. Sasa maisha shida inaanza hapo. Mimi saa zingine naonanga nakosa kazi. Kuna kauka kabisa. Kuna kauka. Unakosa kazi. Unaona mtu anakuuliza utachukua hii 200 muende naye, mtolee nguo muende naye, na utatuma juu. Mtu anakupata wapi? Unakutananga tu barabarani. Kama huyo alinifanya hivyo, si tukutana barabarani ama kwa club. Mara ya kwanza ilikuwaje wewe? Mara ya kwanza wewe kupatana na mtu mwana kupatia pesa ulale na yeye. Mara ya kwanza kulienda hivi. Mimi nilitoka kwa nyumba. Sikukua hata ndururu hata 10. Tulikuwa tunalala siku ngapi? 2 bila chakula. Watoto wanaamka wanalia wanachoka. Wewe ukiwa jirani ukisikia utawapatia chakula unawapatia. Wacha nikwambie, mimi nilienda nikakutana na mwanaume. Mwanamke mwingine akaniambia sasa na wewe unashinda ukijifunga. Unajifunga nini? Twende nikuonesha kazi. Tukaenda mpaka kwa club.
Mlienda kwa club. Sasa kwa club tukaenda tukakaa. Mwanaume mwingine akakuja akaniuliza nataka aje hapa, niko na siku ngapi? Tuko na siku 2. Kama mimi hakuna shida tuende. Na akulipi, anakutumia na akulipi. Akikutumia, akimaliza kukutumia ni vita. Wewe kulienda aje? Tuambie vile yako ilienda hiyo siku. Yangu. Hiyo siku kulienda aje? Sasa hii ni siku nyingine, hapa nitakwambia. Hapa bado. Sasa ninaniuliza vile nilianza ndio ni sasa ufike hapa. Ni kibarua nilikosa. Na kabla nilikosa nilikuwa na watoto wanakula. Sasa ndio nilianza hivyo. Na nilipelekwa ni rafiki yangu. Tunasikia nilienda kwa club. Hata sikukuwa nakunywa pombe. Kanipeleka kufika hivi tu nikaona mtu akaniambia uko na 200. Sasa ni mwanzo kuna 200. Huyu ni mwanaume wa kwanza. Niko na 200 utachukua? Nikamwambia nitachukua. Tukaenda. Inapitia mengi. Akanitumia wakati alinitumia hako nipatia hata ndururu. Umuuliza ni vita. Nikaachana na yeye. Tukaenda hivyo. Sasa nikaanza mtu wa kujiuza napatiwa sipatiwi. Najiuza saa zingine napatiwa sipatiwi. Najiuza saa zingine napatiwa sipatiwi. Sasa kwa mwenye alinifanya hivi, si alinitoa tu hapa Maroroi. Tukakutana naye, mimi natoka kutafuta kazi. Na huko milima. Mimi mwenye amekupatia hizi alama, hebu tuoneshe kazi. Hizi zote. Hizi nikimuitisha pesa, alinifanyia hizi alama zote hizi. Mpaka hizi. Mpaka huko. Ni mwanaume ndiye anakugonga. Mwanaume akanitoa hapa. Mimi sasa ninakuja ninatoka kutafuta kazi nikosa. Naye mwanaume ako nyuma yangu anakuja akanishika hapa hivi. Akaniuliza sasa, nikamwambia poa. Nini sasa mimi nilikuwa namuomba. Nikamwambia haki natoka kutafuta kazi na sijapata kazi. Si tu uninunulie kaunga tu. Hata sitaki kitu kubwa kaunga. Akaniambia mimi siwezi kununulia wewe unga. Lakini tutaenda na wewe nikupatie 100 ngapi? 500. Na tuendi hapa tunaenda mpaka 44. Githurai 44. Akalipa gari tukaenda, tunatoka hapa saa 1 na jioni. Tukaenda tukafika kwa nyumba yake. Hata hataki hata nikunywe hata maji. Ndio huyo anakasana na mimi. Kafanya vile alifanya. Aje. Si akanitomba. Alinitoka kwanza saa 2 mpaka saa 5. Saa 2 mpaka saa 5? Nikamuuliza, wewe si sasa unafikisha pesa yako pali inastahili na unaridhika na mimi, na tulikuwa tunaagana nikuje nikupatie unipatie 500 nirudi nyumbani. Kuna uwezekanaje nikuwe nitalala? Akaniambia kama unali sikupatii pesa ya. Nikamwambia sina nitomba kutosha, nipatie pesa yangu nilale nayo. Sasa akaanza kunipiga. Alinipiga we mpaka huku ni yeye, unaona huku kote ni yeye huku. Na kunipatia hata nduru. Akanifukuza usiku kama na madamu zangu hivi, nikitoka na madamu hivi. Alinifukuza nitoka 44 mguu mpaka Maroroi. Hapa nilifika saa 7 usiku. Tena wacha huyo mwingine na yeye akaniambia twende. Sasa hiyo tunatoana wapi? Tunatoana pale kwa ile miguu papa anauzaga miguu ya kuku. Mimi nasimama hapo. Najiangalilia watu, naye mtu anakuja ananiambia twende. Tukaenda. Kaniambia kuna 100 ngapi? Ningaenda, sikuwa na kitu yoyote na nilikuwa njaa, nilikuwa natetemeka hivi. Njaa Sana na hata watoto singawacha hiyo 200. Kaniambia twende. Ni mchana
Tukaenda. Akai mbali anakana hapa chini. Kwenda ndio huyu. Tukamalizana. Kumalizana, kumuitisha pesa tena ni kuninyonga na yeye. Tena na yeye ni kuninyonga. Hai. Anakunyonga hii unajua mnanyongana mkifanya ngono ama ni kunyonga? Kumaliza kumuitisha pesa ni kukunyonga. Si namaliza shida yake. Sasa ni kukunyonga. Haya, sasa mimi nikaona hii maisha ni ngumu. Tena nikawacha. Nikasema sasa kujuza hapana. Nikachukua garan. Ulichukua? Garan. Garan na gonia. Nikaenda huko, naona ile kahawa ile. Kwa Misuki. Nikachuna ikaisha. Kuisha tena niko njiani. Nikakutana na mwingine hata siko mbali. Leo ni siku gani? Leo ni Saturday. Kulikuwa Monday. Is Monday. Tukakutana na mwingine na yeye. Ako na pesa kama mwizi. Ako na pesa kama mwizi. Pesa mingi. Akanionyesha pesa. Akaniambia twende tao. Nichukue kitu nataka. Twende kwangu. Na kuna gari. Alikuwa na kagari. Na alikuwa mzee. Tukaenda. Akachukua sana, alikuwa anachukua tao. Tukaenda mpaka kwake. Mtu ako na mali. Kwenda kwake kunimalizia tena na yeye ndio huyo kunipiga. Sasa wewe walikuwa nakutumia before kupatia pesa? Sasa mtu akikuambia pesa iko kwa simu na uko kwake tayari unaingia kwake. Anakutumia tu kabla hamjaanza. Sina simu. Hata nataka Mungu akinisaidia nitununue simu. Unataka kuendelea na hiyo kazi? Sitaki kuendelea na hiyo kazi. Mimi nataka Mungu anisaidie. Haki anitoe tu kwa hiyo shida. Yaani akulala nje na nalanga nje. Mimi nalalanga nje. Tuendelee na story. Nalalanga nje my friend. Na mimi usiku inafikanga hivi. Pole sana. Usiku ikifika hivi nasikia roho. Nitalala nje. Na huku kulala nje. Naweza ona vibaya. Pole sana. Siku nyingine mimi kwa hiyo kipanda naenda kukuanisha saa hii. Mimi nikaenda kulala hapo. Wakakuja vijana kama wanakimbizwa na bunduki wakaingia hapo. Vijana wakaniamusha. Wakaniambia sasa wewe unajua lazima ulipie hapa. Nikauliza ninalipia hapa kiaje? Nalipia aje hapa? Akaniambia lazima ulipie. Nikamwambia mimi pesa ya kulipa sina. Akaniambia nitoe suruali na nikatoa. Nitoa. Vijana wawili. Walikwambia utoe? Nao wametoka kuiba. Wanatoka kuiba na wanakimbishwa wakajificha. Wakaniambia hiyo ndio besi yao. Ni kama wanasimamanga hapo wanaiba watu. Sasa ulienda kujificha kwa base ya watu criminals. Sasa ni kibanda ya mtu. Na hapo ndio pazuri juu huwezi nyeshewa. Na huwezi sikia baridi sana. Sasa wakakulazimisha utoe suruali. Ati nilipie nini uzingizi yao. Na kutoka siku hiyo mimi sila rangi hapo. Walikuwa watu wangapi? Walikuwa vijana wawili. Wote walilala na wewe? Watu walilala na mimi. Ila mtu sauti moja. Aje sasa. Mmoja baada ya mwingine ama kwa pamoja? Si huyu akitoka huyu mwingine anaingia. Pole sana. Kitu kama hiyo. Na wacha hivi walifanya na design. Wao wananiambia mname hivi. Iname aje? Hebu pale tuone. Aje? Ningependa kuondokea hiyo shida. Ni shida mbaya. Kukula ni shida, kukunywa ni shida. Unaona? Hata saa zingine ukiona mtu akikunywa sio kupenda kwake, sio ati ni pesa uko nazo. Sasa ni saa ngapi niko na sweta ngapi?
Mimi ndio napitia ni makubwa sana. Mpaka binduki mimi nipitia binduki saa 6 usiku. Kama tu natembea hivi. Sina pale pa kulala. Wacha nikutane na watu kwa binduki. Ulikutana nao? Walizani mimi niko na pesa. Watu binduki wanataka nini? Sasa mimi nilikutana nao. Sina kuambia katikati ya hii heri kularanga nje sio nzuri. Kularanga nje sio nzuri. Katikati tu ya kutembea juu sina pale kulala. Natembea tu at least asubuhi ifike. Nikakutana na vijana wawili wako na binduki. Akaniuliza, wewe mama unataka wapi saa hii? Nikamwambia mimi sina makao. Na msiniue. Mimi makao yangu ni huko nje. Akaniambia isipokuwa wewe ni maadhi wewe vile tunakufanya ni Mungu anajua. Nikamwambia hapana, msiniue. Haki mimi sina makao. Na wakasikia na wakaenda. Waliniacha. Wako nifanya kitu yoyote. Kwa hiyo mimi napitia mambo kubwa. Kula ni shida, kukunywa ni shida, kila kitu ni shida. Shida. Acha kusema ati ni design kujiuza, sio kupenda. Saa zingine unatafuta kazi, unakosa. Si ndio? Saa uko njaa, watoto wako njaa. Kila kitu inakuwa. Saa hii watoto wangu wako nyumbani waendi shule. Sasa mimi tukakutana na vijana. Ni usiku, unashinda kwa kulala na jog. Sasa usiku natembea usiku na jog. Wewe unatembeanga tu usiku? Nikisikia baridi sana. Kama nalala kwa kibaya nisikia baridi sana na mkanga. Sasa naanza kutembea. Nikitembea hivi nikakutana na vijana wawili. Hao vijana wawili akaniuliza, wewe sasa unatoka wapi saa hii? Nikamwambia sasa mimi na sina makao. Nitaenda wapi? Lakini msiniue. Akaniambia, wewe isipokuwa wewe tunakujua wewe. Unaweza kufanya kitu mbaya. Haya, tutoke hapo. Mimi mtu akanitoa hapa. Akaniambia tuende Garden Estate. Kuna kazi. Kazi ya kwenda kulimia nyezi. Kazi ya kwenda? Kulimia nyezi. Nyezi. Hizo ni nyezi za wadosi. Kaniambia, nikamuuliza nibebe nini? Nibebe kisu ama nibebe jembe? Akaniambia usibebe kitu yoyote. Mimi napitia ni nyingi, lakini Mungu mbele. Tukaenda. Kuenda akaingia. Nikapelekwa na mtu. Sasa napelekwa ni mama mwenzangu, rafiki yangu. Huyo mama akaenda akaniacha huko. Hata hatujakaa sana. Akaenda akaniacha huko. Wakati aliniacha huko, nikauliza mzee mwenye huko, kamuuliza, wewe mzee sio mtu nini, kijana ni mzee. Nikamuuliza, wewe mzee, naambia unakuja kazi hapa, ni kazi gani inafanya usinionyeshe? Mzee akaniambia, kazi yenu utafanya nitoe suruali. Nitoe suruali. Nikamuuliza, na hii suruali nikitoa utanilipa? Akaniambia, nitakupatia ngiri. Hii ni after mmefika kwa hiyo kazi anakupeleka ama bado? Tunafika kwa hiyo kazi kwa hiyo mzee. Sasa kwa hiyo mzee alikuwa ananiambia tunaenda kazi kwake. Tunafika. Na anakuambia tu suruali. Nikamuuliza, "Niambie nimekuja kazi hapa. Ni kazi gani nionyeshe nifanye?" Sasa mimi nafikiria ni ya kulima ama kulimia nyesi. Sifikirii mafikirio ingine kama hii sasa nataka kunieka. Unaona sasa? Mzee akaniambia kazi yenye unakuja kufanya hapa ni utoe suruali. Nikamuuliza, na hiyo kazi utanilipa? Akaniambia nitakupatia dhao. Mimi nilitii, bila aliniambia nilitii. Sikukataa, nilitii, nikatii.
ya tukamalizana. Wacha nikuambie, ya sikufichi. Mzae akanitamba vizuri sana. Alinitamba tushinda na yeye mchana mzima akinitamba. Mimi wakati niliona sasa nimekaa sana na sasa kwenda kuangalia watoto wangu. Kwani wewe ulikubali tu sasa hiyo ndio ikakuwa kazi mkakalala na wewe mchana mzima? Sasa niambia atanipatia 1,000. Sasa juu unalipwa na uliambiwa kazi yenyewe ulikuja kufanya ni hiyo na uko na shida brother yangu. Unaweza fanya aje? Unaweza fanya aje? Una kitu ya unatoroka unaenda unatafuta kazi nyingine. Wapi? Unapata kazi wapi? Unaenda vibarua unaambiwa hakuna. Unaenda kila pahali unaambiwa hakuna. Si unapenda kufanya kazi kama hiyo. Mtu afanyangi nikupenda. Ati nikupenda. Hapana, ni kuangalia unaona no otherwise. Unafika mwisho ya leli. Unaona? Sasa mimi tukashinda naye huyo mzee. Kwenda kumwambia nipatie pesa. Woi guy, nilipigwa ngumi. After amelala na wewe mchana yote. Nilipigwa ngumi. Na akanifukuza na akafungulia umbwa. Alifungulia umbwa. Mimi nikajikaza. Nikaenda. Sasa hiyo niko njaa natetemeka hivi. Utetemeka hata nilikuwa natetemeka ni maji tu. Unakunywa maji unasikia kama tumbo inakatika. Nikatoka hapo. Nikakuja tu nikajipatia nguvu nikatoka tu nikakuja. Kukuja mimi tukakutana na friend yangu. Kaniambia unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka kutafuta kazi na sikuona. Na sina kitu. Unaweza nikopesha 200? Kaniambia hata mimi sina. Lakini nikuja nikuonyeshe bali unaweza pata 200. Tena kwa Murambi. Kwa Murambi. Mrambezi. Mrambezi. Mimi sikunywi pombe lakini nika hapo. Mimi kukaa hapo. Jamaa akakuja. Jamaa akaniuliza unatakaje? Nikamuuliza unatakaje upande gani? Akaniambia hapana, niko na 200 hapa unataka? Nikamwambia hapa kwa Murambi hapa kwa pombe. Nikamwambia lakini kwanza utoe pesa. Akatoa pesa. Hapo nyuma pia ulikuwa umejiuza uzako, si ndio? Mimi umarani nilianza kitambo. Na sio kupenda. Nilianza umarani kitambo juu. Mimi mama yangu. Mimi nilioleka nikiwa na 13. Na mimi nilianza umarani nikiwa mtu mdogo sana. Mama yangu alianza kugonjeka hii ugonjwa ya kansa. Wakati mama yangu alianza kugonjeka. Tuna kitu ya kukula. Hakuna nini. Nikaanza kupewa vibarua tu kufulia watu nguo na pua nguo naosha vyombo tunakula na mama yangu. Wacha niseme umarani nilianza kitambo. Na sio kile kwa mwanaume wa 200. Haya, huyu wa 200 akaniambia wacha nitoe pesa. Nikamwambia utoe pesa na unipatie 200. Akaniambia tukipika kwa nyumba nienda kupatia 200. Si naona anatoa na ako nazo hata niambia ana. Tukaenda tukafika kwa nyumba. Fika kwa nyumba sasa mimi nimpatie tena ninamwambilia nitampatia na yeye anipatie 200. Sinitoe suruali. Nikatoa. Tukamalizana. Tukamalizana na yeye. Gai woi hataki kuniona. Ananifukuza hata 10. Hata shilingi 5. Mimi nilitoka na vitunguu zenye alikuwa niekelea kwa meza. Vitunguu sijui 3. Toka hapo, acha nikwambie mimi naona mingi. Na naambianga Mungu wangu asante. Mimi hata hali yangu sijui iko aje. Nataka kwenda kupimwa. Njoo wananitumia vibaya sana. Sio kwenda kwa. Mbona wewe usimami uambie vaeni au vai hata mpira? Sasa unasimama unawaambia aje na wewe ndio uko na shida. Si wewe ndio shida yako ndio inakupeleka huko. Lakini pia si unawaambia kwa sababu hata kama uko na shida si unaona afya ni yako. Sasa utafanya nini? Lakini hata fadhali kukaa hivyo juu hata wengi wanipatiangi na mtu anakudanganya
anakudanganya na hiyo mguu yangu nakula, anakudanganya. Alafu baadaye anakuacha hivi. Tuendelee basi. Ukatoka hapo? Nikatoka hapo, nikaenda sasa. Kutoka kwa huyo mwanaume si kukubali mambo ya mtu tena. Nikaenda kwa huyo mama nawekanga watoto, nawekanga tuguo twangu, nikiona kasabuni kangu nakulia tuguo twangu huko na twa watoto. Sasa mimi nikaenda nyumbani. Mimi nikatulia, nikalala, nikaoga, nikaenda nyumbani, nikaangalia watoto. Kuna pahali naranga na hapa na mchana kwa nyesi, na hapa kama unaenda na bypass kuna watu analanga na pale kwa nyesi pale hivyo, hapo ndio nalanga mchana nikikosa kazi. Nikaenda nikalala hapo, nikalala usingizi mzuri sana. Ikafika masaa ya jioni, mama mwingine akapitia hapo, akaniambia twende unipeleke Rosambu nikauze t-shirt, nikiuza t-shirt nitakurusha 100. Tukaenda, anaitwa Wakaranja. Tukaenda Rosambu. Huyo Wakaranja anakunywanga pombe. Tukaingia kwa kilabu. Akaitisha. Tukakunywa. Kukaa pakakuja Rastaman. Alikuwa Rastaman. Akaniambia, niaje madam, kwa nini unakaa hivyo kama mtu ananyeshewa? Nikamwambia hapana, sijakaa kwa ubaya, ni njaa, sijakula, ni njaa. Kutoka jana usiku sijakula. Na nikamwambia hata mtoto wangu anakusha shule, hayuko shule. Hata niko na stress za mtoto wangu, hayuko shule. Anatakana school fees, ana bag, ana viatu. Akaniambia, sasa unatakaje sister? Murasta. Nakumbuka vizuri sana, alikuja akikunywa tumbako. Alikuwa anakunywa hii tumbako ya nini. Akaniambia, sasa unatakaje sister? Nikamwambia, sasa mimi vile utaniambia vile atakushow. Akaniambia, hebu kwanza peo black moja. Nikakunywa black mimi. Tukaenda na yeye. Akaniambia twende na yeye kwangu. Mimi nikakuta peleke kwake. Sasa twende kwake. Ndio aende anitombe. Nichukue anipe pesa. Mimi nilikuwa njaa sana, nikakuta kama anapika nyama za nguruwe. Sipendi nguruwe. Nyama za nguruwe na ugali. Akaniuliza, utakula? Nikamwambia mimi sitakula. Mimi sikulangi nguruwe. Niko njaa lakini sikulangi nguruwe. Kaniambia, wewe toa chenye unatoa. Mimi sikatai, shida ni mbaya, acha nikwambie. Shida inaweza kutume uanguke pale kwa shimo. Sinitoe. Nikatoa. Nikampatia. Tayari alikuwa ananipatia 200. Najisikia. Nakwambia kama sijatoka na hiyo mlango. Nilichukuliwa hii fimbo ya Masai. Hii fimbo ya Masai usinaijua? Rungu. Alinichukulia hiyo rungu. Akaniambia, mbwa ekelea 100 yangu 2 hapa. Unaenda naye wapi? Na saa hiyo anakutumia. Unaona? Mimi nikamrudishia pesa zake. Na mimi nikaenda. Hata saa hii ninaogopa kuuza hii mwili yangu. Saa hii sina hata kitu ya kukula na siwezi kuuza. Juu ni ya nini unauza na ulipwi? Ni ya nini? Ni uchafu tu anakuweka. Kweli. Haya, kutoka hapo mimi nilelewa na shida sana. Mama yangu alikuwa anapatiwa nyumba kambi huko kwa kahawa huko. Anafanya kazi huko kwa kahawa. Mimi yani maisha yangu haijai. Tunatuna kahawa. Mama yangu anatolea na shida, hata yeye
Na mama yangu sisi hatuna kwetu. Hatuna tunaweza sema ati kwetu ni Githongori, ati kwetu ni Murang'a, sisi hatuna. Mama yangu alikufa kama kwa nyumba za kukondeshwa. Na mama yangu anatulea na shida mingi sana. Nasikianga shida. Mama yangu alikufa 2015. Baba yangu alikufa 2000. Haya. Mimi ninabaki peke yangu. Wao wengine wote wako chini. Wako chini walikufa. Unaona? Sasa mimi mambo yenye mimi napitia, hata wakisikia nikiongea hapa wasinibebe. Ni vile unaweza fika mwisho ukosha anza maisha. Wewe unastuka unaambiwa ukae kama mbuzi, unakaa kama mbuzi. Ati unaambiwa uinue gai uje. Uinue nini? Na hakuna kitu utaona. Unaambiwa kama mbuzi, kama unainama hivi. Tomboe. Unaambiwa uchukue mguu juu hivi. Tomboe. Mpaka anakuambia unyonye hiyo boro yake. Unaona hiyo maisha ni nzuri. Hapo tu ukijiuza. Unaona hiyo maisha ni nzuri kusema ukweli. Mimi hata nakwambia sijui hali yangu. Mimi hali yangu nataka kwenda kujua. Ni vizuri uende ujue mapema, si ni bure? Kama mimi ni mgonjwa nianze kukunywa madawa. Mbona hujaenda mpaka saa hizi? Nielewe watoto wangu. Mbona hujaenda kupima? Nitaenda. Nitaenda. Mbona hujaenda? Sijaenda kwa sababu sikuwa nafikiria mafikirio kama hiyo. Lakini sasa naanza kufikiria mafikirio kama hiyo. Ni mwili yangu inaenda ugonjwa twingine tunakuja tunanishika tojinga. Kama juzi nilikuwa natabika damu. Natabika damu nyingi. Unaona, sasa mimi nitaenda kupimwa hali yangu. Na lazima nikapimwa hali yangu. Sasa niko na watoto wako shule. Kama sasa hivi yuko shule. Ako na wiki 2 huyo mtoto kama hajaenda shule. Bag, school fees, kiatu. Wiki 2 kama hajaenda shule. Pole sana. Hebu niambie, hii sasa ni maisha tutanitaka. Unajua mimi nafikiri nasikanga mwisho. Kuna siku nilikuwa nafika mwisho nafikiria kujigongesha gari. Kuna siku nilifikiria kujigongesha gari. Kuna siku nilikuwa nafikiria ninunue dawa niwekee watoto siku sisi wote. Lakini Mungu akaniambia hapana, maisha yako mimi nayo. Sasa hebu niambie, hiyo ni maisha nzuri? Si maisha mbaya? Una furaha, wengine wakifurahi una furaha. Hakuna wakati unakuanga na furaha. Stress nyingi. Yaani una furaha kama watu wale wengine. Unajidharau. Sasa unaona. Sasa hebu nikuulize, unajua unaanza kosa furaha. Saa hii saa ngapi? Niko na sweta ngapi? 1, 2, 3. Unaona sasa? Wewe unaweza nisaidiaje? Wewe hujapata bwana mwenye amekuwa tu serious akasema mama nataka nikutunze? Mimi sijaona. Sasa wenye ninaona ni hao wananitumia na wanisaidii. Unajua makosa ni wewe mwenyewe kwanza bado unalewa. Nani mimi? Hapana, baba nilisimama kutoka nipanywa hivi nilipanywa. Unaona? Unaona umefurafura, unapiga picha. Unaona? Kutoka nipanywa hivi nilipanywa hivi. Pole sana. Niachana naye. Sasa tukiachana na nyinyi, niende nipelekee watoto chakula, niwapikie, niwaachie hapo. Mimi niende nayo pale kwa kanisa pale. Mimi usiku inaingianga, usiku ikiingia hivi nasikianga roho do. Juu kwa nini? Nashindwa, nitaenda tena kulala pale kwa kibanda. Usiku ikifika tena nasikia ndo. Yaani uoga. Unastuka unauliza tena tu pale tu. Tujue nje sio kama nyumba. Nyumba unaweza kufunga mlango hata ukilala hapa chini. Si ndio? Sasa uko nje. Yeye ni zingi naweza pata.
Lakini mimi nasemanga asante tu. Huyo mama alikubali kuchukua watoto wangu. Sai wangakuwa wapi? Wenyewe. Sina mengi. Kwa pole sana kwa mapito yako. Pole sana. Sasa uko na mpango gani kuhakikisha unaanza kuishi maisha tofauti na haya? Mimi nikiona nikipata usaidizi, mimi naweza kujiwekea kazi yangu. Kazi kama gani? Biashara yoyote naweza weka manguo, yani kazi naweza. Uko na mahali, uko na ile plan ya biashara? Naweza tafuta my brother. Basi mtu atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba ya simu. Simu yenye naweza nipate nayo niko na Angeli na niko na kijana yangu. Sasa unataka kupeana gani? Tutumia gani? Yenye wewe free nayo ni gani? Mbona huna simu yako? Simu yangu mimi. Sasa mimi siwezi kuwa na simu. Mtu analala nje huwezi kuwa na simu. Sasa namba gani hii basi utapatikana nayo? Namba yenye nitapatikana nayo ninaweza patiana namba 2. Moja tu ndio inahitajika. Na nikuulize, ni Mungu akinisaidia nimeze kuona pesa, Mungu anapatiananga pesa na ninunue simu yangu. Tutaiandika hapo chini kwa video ukipata simu, si ndio? Kwa sasa unapeana namba gani? Sawa. Hii ni ya nani? Angeli. Angeli ni nani? Msichana anakuwa hapa saa hii. Mtu akimtafuta anaweza kukupata haraka. Haraka sana huyu mwenye hii biashara. Basi atakupata kwa nambari gani hiyo? 07 0727 ndio hiyo pale. Watasiji kama wataweza kuona, ila tumeisoma. Ni Ruth Njeri. Mtu akipiga ataweza kuongea na wewe. Unaitwa nani? Nancy Wanja. Mtaambia Ruth Njeri mnataka kuongea na Nancy Wanja. Nancy Wanja, asante sana kwa wakati wako. Mungu akubariki sana. Amen. So guys, that has been her story yake ambayo mnaona ni ya kutamausha. Anapitia mambo mengi sana. Ningependa sana kabla hujatoka kwenye hii video tuweze kumsupport pale popote ambapo mnaona anaweza kusaidika. Thank you so much for keeping it locked. Till we meet again, it has been your great host Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless.